Sonko home barbershop. Sonko re barbershop ya maison. Ya nyumbani re. Ya home re. Sonko re. Ndiyo hiyo. Baba ya re. Nyumbani. Tuko barbershop ya home re. Maison. Habari shop re. Spider crown re. Habari ndiyo hiyo. Kwa nyumba ya Sonko re. Pale mbota atakamoneka zozi. Mbeba hata mbele ya kiwende. Stambui wewe maunenge. Mami wa maebe na marege. Kaveve kazoze hapo club volume.